Mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo amezungumzia sakata lake na Haji Sande Manara kwa mara ya kwanza tangu Haji Manara alipoanza kutoa shutuma dhidi yake mwaka 2021 ambapo Haji aliachana na wekundu wa Msimbazi na baadaye kuja kujiunga na Young Africans kabla ya kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kutokana na matatizo mbalimbali ya kinidhamu. Mtika Sporti inakuletea kile chote alichokizungumza Mohamed Dewji juu ya ishu yake na Haji Sande Manara na akieleza kwamba tayari sasa amekwisha msamehe. Turudi kwa huyu ndugu yetu. Tumefanya naye kazi vizuri. Tunajua kwamba alikuwa amenitukana na amenitukana na ananitukana, lakini kwa mimi nimemsamehe. Kwani maisha ni mafupi yamepita na hata kama aliendelea kunitukana mimi namsamehe. Ni jambo la kwanza alilozungumza Mohamed Dewji juu ya shutuma mbalimbali alizokuwa akizitoa Haji Sande Manara ikiwemo wivu, umaarufu na mambo mengine mengi. Mohamed Dewji ameendelea kusema hivi katika interview yake aliyofanya na mwandishi mwanahabari mkongwe hapa nchini nikimaanisha Stalehe Jembe kutoka kituo cha Global TV. Yeye amesema si peke yake tu, kuna wengine ambao wamenisema vibaya na kunitukana mimi. Mimi ni mtu ambaye siweki chuki ndani ya moyo wangu. Ameendelea kusema Mohamed Dewji, Mungu amenijalia sana. Mungu amenijalia vitu viwili. Sina wivu na mtu na sibaki na kinyongo. Amezungumza Mohamed Dewji katika interview yake na Stalehe Jembe. Manake likitokea jambo mimi nasamehe na namwachia Mwenyezi Mungu. Kuna aina tatu za wivu alizozungumza Mohamed Dewji akisema kwamba kuna wivu unamonea wivu mtu kafanikiwa lakini unaumia ndani kwa ndani. Nikwambie ukweli, nilikuwa sina shida na Haji Manara, tumetofautiana tu kwenye muono na shabaha ya Simba. Ameendelea kusema Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa Simba Sport Club kwa muda mrefu na akiifanya timu hiyo kuweza kupata mafanikio makubwa ikiwemo kushinda mataji manne ya ligi kuu ya soka Tanzania bara mfululizo, kufuzu hatua ya robo finali ambako juzi sasa utakuwa ni mara ya tatu katika ligi ya mabingwa katika kipindi cha misimu mitano, na msimu uliopita walifanikiwa kufuzu kombe la shirikisho barani Afrika kabla ya kwenda kutolewa na ile timu ya kule Afrika ya Kusini. Mohamed Dewji ameendelea kusema kwamba mimi binafsi sina shida naye na tayari nimeshamsamehe, na kunitukana kwangu mimi hakunipi shida yoyote. Manara ambaye tutakumbuka kwamba amehudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kipindi cha miaka sita kama afisa habari na mawasiliano, na akikumbukwa kwa pale Simba kwa uwezo wake mkubwa wa kuleta hamasa viwanjani kutokana na kampeni zake mbalimbali kama inayotumika mpaka sasa kwa Mkapa hatoki mtu, War in Da, Revenge na mambo mengine mengi. Yeye alizungumzia mambo mengi ya kugombana na Mohamed Dewji na sababu kubwa iliyomfanya akatoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kabla sijaendelea kile alichokizungumza Mohamed Dewji, nikukumbushe Manara alizungumza hivi Oktoba Agosti 2021 akisema nimefanya kazi kwa muda mrefu bila mkataba, nikaamua kuingia mikataba mbalimbali na kampuni tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya matangazo, jambo ambalo Mo lilimuudhi, nikaamua kuamua kuniundia zengwe ili niondoke, alidai Haji Sande Manara. Ni jambo la kwanza alizokuwa akilizungumza. Jambo lingine Manara alizungumza kwamba anakumbuka mwaka 2015 Simba ilikuwa ikipitia wakati mgumu sana, lakini niliweza kujitolea kuchangisha pesa kwa ajili ya kuwapa wachezaji wetu kupitia makundi mbalimbali ya mitandao ya kijamii ili kuendana na hadhi ya klabu, lakini wameshindwa kuthamini mchango wangu, alisema hivyo Haji Sande Manara. Ni jambo lingine Manara yeye aliendelea kusema kwamba alihudumu kwa timu hiyo kwa zaidi ya miaka sita, lakini sababu kubwa iliyomfanya yeye kugombana na Mohamed Dewji ilikuwa ni sababu za ubinafsi za kibiashara, ambapo Haji Sande Manara tukumbuka yeye ni tayari ni balozi wa kampuni
kubwa kama Asas pamoja na Azam, na ambako kizungumzia Azam ni washirika wakubwa ambao wanatengeneza bidhaa ambazo zinalandana kabisa na zile anazotengeneza Modeo, nikimaanisha Mo Extra pamoja na zile Azam Energy. Kwa hiyo Haji Manara hapo akawa amezungumzia kwamba sakata lake lilikuwa ni kuhusiana na kwamba Modeo yeye alikuwa akimfanyia zengwe la design hiyo. Lakini ishu nyingine ni kwamba Modeo pia kuna baadhi ya wakati tukumbuka wakati Clatous Chota Chama alikuwa akizungumza na mashabiki wa Simba kupitia mtandao wa kijamii, aliweza kumtaja siku moja Haji Sande Manara, kama hii posti hapo chini inavyoonekana. Modeo akaingilia ile comment na akamuuliza Haji Sande Manara ndiye anayekulipia mshahara, jambo ambalo lilionyesha kama moni mswahili fulani hivi. Lakini kwa siku ya leo mambo kadhaa aliyozungumzia ni pamoja na ishu hii ya Haji Sande Manara, kwanza akisema yupo tayari kumsamehe, amemsamehe na kwamba hana shida naye. Mimi binafsi sina shida naye, tayari nimeshamsamehe, na kunitukana kwangu mimi hakunipi shida yoyote. Mimi nikwambie tu sina la kuongeza hapo kwenye maneno ya Mohamed Udoja aliyozungumza leo kupitia interview yake na mwandishi mkongwe Salehe Jembe, wala siwezi nikajazia chochote, na kusii tu wewe uache maoni yako, umepata picha gani kwa hichi alichokizungumza Haji, alichokizungumza mwekezaji wa Simba bilionea Mohamed Udoja. Nikusii uzidi kukaa hapa ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.